Jina langu ni Vincent Kigosi, maarufu kama nimekuwa nikipata malalamiko mengi kutoka kwa washiriki wangu kwamba tamthilia zangu hawazioni, hawapati fursa, hawapati uono kumwona msanii wao, msanii mkongwe, msanii mwenye uwezo mkubwa wa kuigiza na msanii mwenye uwezo mkubwa wa kuprodusi tamthilia na vitu mbalimbali. Sasa nikasema kwa nini wanyima rais wa Tanzania wote wanaoishi Ufaransa, wanaoishi Uingereza, wanaoishi Marekani, wanaoishi South Africa, wanaoishi Burundi na sehemu kadhaa wa kadhaa, nadhani Watanzania wengi wako huko wanatamani kuona hizi contents, kuona vitu wanavyofanya Watanzania wenzao.